nani? Kwa wapi kwanza? Niko Kejani, ni nani? Nikukuza vipi, mbuyu wako amekunywa poison. What? Eti nini? Mbuyu wako amekunywa poison, kuja hapa haraka. Amekunywa poi? Poison. Amekunywa poison. What? Why? Sasa unaniuliza, it's not a matter of why. Hebu twende nipeleke kwake. Change. Ai, simkoro na dai tu kuja. But never try that again. Ah, lakini pole. Sini smile. Ah, rada dogo. Hey, naona tu. Yaani, nikawa mimi sitakikani hapa. Sawa laba basi, mimi nimeenda. Hata kwenda dogo, simekuja hapa na wewe. We live together, sio? Senye tulipatana ya kwanza. Siwezi sahau. Squeaky. Squeaky Zawadi. Squeaky. Tano.